Na nilimwambia yeye ndio niko na zawadi yake. Niliambia yeye ukiwa my firstborn na ufanye ile kitu ninataka. Mimi pia nitakufanyia ile hutatarajia. So kwa sababu umefanya bidii, umesoma, sasa uko na kazi yako, umekuwa mtu mzima, ulimheshimu. Ukiamua leo uniambie sasa nimepata mtu. I'm ready. What else again? Sina kweli? Lakini oi. So nice bitu mote bi nyumba munze ya ko bidiga ne. Ma en kolanda ne sulu nyi kutu bi. So mimi niko na zawadi yako kama vile nilikwambia nitakupa kifungo yako ya nyumba ya Nairobi.